Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na brandi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa miaka ya hivi karibuni imekuwa kubwa sana Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Hivyo kuifanya klabu hiyo thamani yake kuwa kubwa kuliko klabu yoyote nyingine hapa nchini Tanzania. Kilichoikuza Simba Sports Club haraka ni mafanikio ya kubadili mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo na usajili mzuri uliopelekea klabu hiyo kufanya vizuri katika michuano mbalimbali na ile ya kimataifa, ambapo ndani ya kipindi cha misimu mitatu mfululizo imefanikiwa kuingia robo finali ya klabu bingwa Afrika mara mbili. Kutokana na uwekezaji mzuri uliofanyika, Simba Sports Club sasa inamiliki viwanja viwili vya mazoezi na kufanikiwa kulinyakua kombe la ligi kwa Tanzania bara mara nne mfululizo, huku msimu uliopita ikibeba makombe matatu, yaani ligi kuu, kombe la shirikisho na ngao ya jamii. Kutokana na kufanya vizuri ndani na kimataifa, Simba imekuwa ikifuatiliwa sana na watu wengi nyumbani na nje ya nchi. Simba imekuwa gumzo la Afrika, hasa baada ya kuvichapa vilabu vikubwa Afrika na kuamkia kwenye vichwa vya habari vya vyombo vikubwa vya Afrika vya habari katika magazeti, TV, majarida na mitandaoni. Kuthibitisha haya ni kuwepo kwa tetesi za kuwepo kwa African Super League, ambayo Simba Sports Club imetajwa kuwa mshiriki pekee kutoka Afrika Mashariki. Ukizungumzia ukuaji, Simba Sports Club imejizolea umaarufu mkubwa na kujizolea ama kujikusanyia mashabiki wengi ndani ya nchi na nje ya nchi. Hadi sasa Simba ndio klabu inayoongoza kwa ukuaji kwa kasi katika mitandao ya kijamii Afrika Mashariki. Hivi majuzi walishangaza Afrika Mashariki kwa kuingia mkataba mnono ambao haujawahi kuingiwa na klabu yoyote Afrika Mashariki, wenye thamani ya shilingi bilioni 2. Hivi karibuni Simba walikuwa na mpango wa kuanzisha chaneli yao ya Simba TV ambayo ingeonesha maudhui yao. Azam TV wameona ni fursa nzuri kibiashara na wakaanza mazungumzo na wakongwe wa soka la Tanzania, Simba na Yanga. Habari zinadai kuwa Simba wao walikataa kusaini mkataba sawa na ule wa Dar es Salaam Young Africans, wakidai thamani na brandi yao hauwezi kulinganisha na klabu yoyote Afrika Mashariki. Yanga wao wakaingia mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 41 pamoja na vati. Mashabiki wa Yanga wakaanza kuwatupia ama kuwazodoa kwa maneno ya utani mashabiki wa Simba Sports Club kwa dodo hilo nono walilolikamata kutoka Azam Media. Kwa sasa habari za ndani zinasema kuwa Simba Sports Club wapo katika mazungumzo na Azam Media ya kuingia mkataba mnono zaidi ya ule wa Dar es Salaam Young Africans, na unatarajiwa kuwa mara mbili zaidi. Hapo Simba watakuwa wamevuna kuliko watani zao, ambao kwa mwezi watavuna shilingi milioni 200 na bilioni 3 kwa mwaka, huku kukiwa na bonasi ya milioni 20 kila mwaka timu inapokuwa bingwa au kushika nafasi ya pili katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa mantiki hiyo basi, dili la Simba na Azam Media likikamilika litakuwa mara mbili au zaidi ya lile la Dar es Salaam Young Africans wanalovuna katika mkataba wao. Simba mambo yake kikaa sawa na FCC, basi Mo ataweka bilioni 20 sambamba na udhamini mwingine uliopo klabuni, hivyo kufanya klabu hiyo kuwa tajiri zaidi Tanzania. Dili la Simba na Azam Media linatarajiwa kufanyika wiki chache zijazo. Tusio wachoyo wa fadhila, pongezi nyingi ziwaendee Azam Media kwa uwekezaji wao mkubwa ambao unazidi kukuza soka la Tanzania, kwani hivi karibuni pia waliweka donge nono kwenye ligi kuu, na bingwa hadi wa mwisho katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara atavuna pesa nzuri, hivyo ligi itakuwa na mvuto zaidi kuanzia msimu ujao, kwani zile njia katika vilabu mbalimbali itakuwa imepungua. Hongera sana kwa Azam Media, hongera kwa Dar es Salaam Young Africans na hongera kwa Simba Sports Club kwa maamuzi ambayo wanaendelea kuyafanya hadi sasa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali na makala mbalimbali za michezo, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.